hata robo wangu. Shosho yake ataishi. Mtoto huyu atasoma. Ataajiriwa injinia. Shosho yake atakula hayo matunda. Kwa jina la Yesu Kristo. Baba, wazazi hawa nawafunika na wingu lako. Wazazi hawa nawaekea mkono wako Baba. Popote wataenda, wakikanyanga uchawi, uchawi ushe nguvu. Wakikanyanga majini, majini itetemeke ikienda. Kutoka siku ya leo, atakayeomba maombi mbaya kwa ajili ya watu hawa Baba, Mungu wa majeshi, neno lako lililomfikia Balaamu ukasema, wewe sio mnyang'anyi mdanganyi, wala wewe sio kigeugeu. Alipolaani Balaamu, Give me discernment that I may obey, Lord. Call me by my name, call me by
wale wasu nikapenda huko tunaitanga tunaita ayakuni hapa juu ndio wale anaita.